More time kwenye exclusive interview kupitia Active Media. Mimi naitwa Chance TZ, Mr. OG. Of course niko hapa, niko na Manifongo. Niko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story kibao. Nakumbuka miezi 7 iliyopita aliachia EP yake ambayo ilikuwa na ngoma kibao. Lakini kwenye zile ngoma kuna ngoma moja ambayo ilikuwa inaitwa Hainogi. Sasa miezi michache ambayo imepita pia nimeona Alikiba, Abdu Kiba pia aliachia pia ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Hainogi. Sasa stories zikawa ni nyingi sana mtaani kwamba wenda wakawa kama amechukua idea ya Manifongo. Mimi nikasema nikikutana na Manifongo nitajaribu kumuuliza mali matatu niweze kujua kwamba yeye alipokeaje, lakini pia alichukuliaje baada ya kuona King's Music nao pia wametoa nyimbo ambayo ina jina la Hainogi. Manifongo inakuwaje? Kama kawa baba. Shwari. Kitu. Kinyamwezi. Ile. Unaona tumepoa na mtoto wetu leo. Haikati kona. Akusumbui sana ukija naye kwenye show? Anisumbui, anapendaga sana. Nikiwa nakuja hivi ananililia. Sasa mimi sipendi kumwona mwanangu analia, waga napendaga nimuone mwanangu ana furaha muda wote. Na maana namchukua nikija naye namwacha katika gari kama hivi, mimi nafanya show, nitakapomaliza naondoka naye mradi awe ana furaha. Anakuwa comfortable kabisa bila mama yake. Yaani safi ndogo. Kidogo yule ni kama mamangu, lakini huyu ni sasa kama babangu au rafiki yangu. Ni mtoto wa kiume ndio maana muda mwingi nipo naye. Kwani Manifongo umeoa? Yeah. Muda sana. Kuna watu waamini yani mpaka leo. Unajua ukimuona msanii wanaona ni watu fulani wa kurukaruka. Sasa leo mwa surprise watu uko na mtoto wako kabisa. Mwambie wale ambao wanazeta zikashikashi kwamba sio rahisi kwa msanii kukaa na mtu na akaishi naye kama unavyofanya. Ya, na mimi Mwenyezi Mungu alinisaidia kabla hata sijatoa Inaga Ushemeji kuja kutangaza muziki wa Singeli kuwa mkubwa kabisa kwa kibiashara. Mimi nilikuwa na mchumba wangu Mama Hiki, nilikuwa naishi naye kiuchumba, baada hapo tukaja tukaoana. Baada ya kuoana tu ndio inapita miezi kama mitatu minne ndio nawapata kina Jimeka, ndio tunatoa nyimbo Inaga Ushemeji kwa kubwa zaidi. Lakini alinipenda kabla bado sijakuwa star, kabla sijaanza kuika kufanya kitu chochote. Kwao ni mtu wangu sasa hivi, nipone kama mwaka wa 8. Mwaka wa 8. Historia ni kubwa sana. Sasa tuanzie hapo kwenye Hainogi. Miezi 7 iliyopita tuliona EP yako. Kwanza hongera sana kwa EP kali, ngoma ni kali, lakini pia zimefika mtaani. Hongera sana Manifongo. Asante na shukuru. Hii yote kwa sababu wananchi wanaonyesha jinsi gani wanaravu, hata kama baadhi ya media zinabana zitaki kupiga muziki wetu. Umeona bwana, lakini wenyewe wanaonyesha jinsi gani bado wanafuatilia msanii wao na wanampenda kiasi gani. Yeah, na ukubwa unaonekana. EP yako na nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo ambayo iligusa watu wengi sana ni ile Hainogi. Idea Hainogi ilitokea hapi? Tuanzie hapo. Ya, kwa kifupi mimi nilikoposo mtu wa kuimba muziki ya mapiano. Ile nilikopo ndo nyimbo yangu ya pili. Ya kwanza nilitoa Pangusa, nilitoa mwaka juzi. Ya, na mwaka jana mwishoni ndo nikatoa ile pale ya mapiano. Lakini katika muziki ya kwaito nilikopo naipiga, lakini tofauti na muziki ya mapiano. Kwa alinipigia simu ndugu yangu mmoja akaniambia, bwana Manifongo uko wapi? Nikamwambia nipo zangu mtaani na kuhitaji, kuna idea moja Hainogi kali kishenzi, kwa hiyo utakapoipata hii utafanya kitu kizuri. Nikamwambia kweli ndugu yangu? Akamwambia kweli, njoo. Kwa hiyo nikaenda studio akanipa idea ile Hainogi, nikamwambia tutengeneze beat, tukatengeneza beat tukaachia kazi. Baada ya kuachia kazi nikaacha ile pale album, make ni EP extended playlist. Kwangu mimi ni album, japokuwa haijatimia bado album, lakini ni robo ya album. Kwa hiyo nikaachia album yangu. Baada ya kuiachia imeenda kama miezi mitatu ndio nikaona ile kazi ile wanaipiga wakina Alikiba, na wanaenda kutangaza wanasema gitaa sio ya mapiano, sio piano gitaa. Lakini sasa kila ninaposikiza unambona kama nyimbo yangu kabisa. Na nikapata muda nikampigia simu Abdu Kiba, nikamwambia bwana Abdu Kiba, hii nyimbo ulioimba unaona kabisa hii umepita katika flow zangu. Umeona bwana? Akasema kweli nimeimba. Umesema nimepita katika flow zako. Nimeiba kitu gani ambacho nilichokiiba mimi? Nikamwambia mbona ulivyoimba umepita vile vile nilipopita mimi Hainogi. Yaani kila kitu mwanzo mwisho vile vile, yani hata yale maneno ya mule ndani yanafanana, mikito na mazingira yanapoenda ni vile vile. Yaani hakuna kitu ambacho kilichobadilika, labda tu uchawi bila mganga sio na nini maneno yale. Lakini vyote vinapokwenda ni vile vile nilipopita mimi. Sasa nikashangaa inakuaje? Kwa kweli nilifuatilia vile vitu. Yaani nilifuatilia kisanaa, nilienda hadi Kosota, nilienda wapi? Nikapata barua na nilikopo na mwanasheria wangu. Lakini nikaja kukutana na blaza Mr. Blue. Mr. Blue mimi kakaangu ananishauri tangia muda mwingi sana nipo naye. Akaniambia Manifongo, katika muziki usijaze maadui. Hata mimi mwenyewe kuna ngoma yangu nimeibiwa, nilitoa fulani ila hajataka kumtaja msanii. nilibiwa ngoma plani, lakini mwisho wa siku nikaona tu bora niache. Kwa hata mwenyewe mdogo wangu, wewe kama unavyoona hivyo basi kaa ukijua kwamba watu wanakufuatilia. Mtu hawezi akaimba kitu ulichokiimba wewe ambacho umekiimba labda miezi mitatu ya nyuma afu anakuja kukiimba. Ukiona hivyo naye ni fans wako mmoja hapo na anafanya. Nikamwambia basi bora angefanya kama cover au bwata angefanya baba Manifongo ngoma mimi nahitaji tufanye basi hata remix. Mradi tujue tunafanya kitu gani. Lakini hapo fanya hivi na maana kanichukulia mimi kama muziki siujui au labda kanichukulia za unyonge. Badala hapo akanambia mdogo wangu nakushauri mimi kaka yako si unanisikiliza. Akanambia nakusikiliza brother. Achana nao. Kwa mimi nikaachana na barua zangu, nikaachana kuondoka na mwanasheria wangu kufuatilia zile kesi ambazo tulikuwa tumepeleka kule mahakamani, tukaachana nazo kwa sababu ya ushauri wa brother Mr. Blue. Sawa, hem tupe kwanza kionjo kidogo. Kuna watu ambao Hainogi labda hajapata nafasi ya kusikiliza kidogo. Hem wakumbushe zile verse kidogo. Wape ladha. Unaishi uswazira unajifanya wakishua. Hainogi wanakulisha wazazi tena baba zima ushakuwa. Hainogi mtoto wa kiume na suka mkorogo unajichubua na kitu kidogo na susa na mdomo unaubinua. We ukipita unadunda dunda unajiona bisho, tukikupa hai unakura bunda, hizo mambo jua bro. We kuvuta mibange so sawa kurewa mipombe, na unataka utambe kumbe chawa mwenye mali mnyonge. We kushika mapanga kuiba kuchinja kujifanya jasusi, kufunga kabanda mkongo bila kinga kugawa virusi, na unadanga danga ukipata mimba unaua kijusi. Shabiki wa Yanga ikishinda Simba kutukana matusi. Sawa, okay, ulipata nafasi ya labda ya kukutana na Alikiba labda au kumpigia simu kuweza kumgusia kidogo kuhusiana na hili? Sijamgusia Alikiba ila nilimgusia Abdu Kiba, akanambia bwana kama wewe na mwanasheria wako basi fuatilia unavyojua unapofuatilia wewe, lakini namba mwanasheria wangu hii hapa. Akanitumia namba mwanasheria wake. Kwa mimi nikaona bwana niachane nao hivyo vitu kwa sababu siye nikaonekana kama natembelea chake au natembelea kama kwa ajili ya wao. Kupita kwenye upepo. Nataka kupita katika upepo labda kwa sababu tumeachia ngoma, lakini ni ngoma kama kwangu sio kama kwa ni ngoma yangu ameiga vile vile. Sasa labda Manifongo, wewe unaipokeaje hii hali kwamba wasanii kuwa wana copy nyimbo za watu, labda idea za watu? Wewe kwako unaichukuliaje hii hali? Yaani mimi siwezi kuchukulia vipi kwa sababu kuna mipangilio ambapo kuna haki za muziki atimiliki ambazo wanasimamia kosota mazingira kila kitu. Ila kwa mimi tu nimeamua kuwaheshimu, nimeamua kama hao wamenivunjia heshima ila mimi nabaki kuwaheshimu kwa sababu kama mabraza wameanza muziki na hadi leo hiyo walipofikia. Na nimeshauriwa na braza bila Mr. Blue kunishauri, ila tu hadi sasa tuko tayari nishapata haki zangu kwa sababu nimeshoot video, nimegaramia promotion kuhakikisha watu wanajua kwamba nimeachia EP yangu, lakini mwisho wa siku nilichokuja kuambulia nimeambulia mabua, nimegaramia la video, promotion, location, mazingira nini kila kitu nimegaramia, watu wamevaa, madansa wamecheza, mazingira wamekula, yani kila kitu. Lakini mwisho wa siku bajeti yangu imekuja kuonekana kitu cha kawaida. Tukoona maana mtu kama kanizarau katika kazi yangu, lakini mimi nimechukulia poa. Mwenyezi Mungu atanilipa. Na Manifongo, kwenye muziki wa singeli inaonekana kwamba kuna kelele nyingi sana kwamba wasanii wa singeli wanaibiana idea sana. Kweli? Na hivyo vitu vipo hivyo. Naona kama sasa hivi kuna goma moja limetamba linao trend hivi. Kila mtu akipanda piga kofi moja kwa nani piga makofi sijui kasema nini, yani kila mtu anapiga makofi wakati kumbe kuna idea ambayo ile kuna mtu mwenye kwa anaimba anamuita barobaro, lakini asef kila anayekuja anapiga kofi moja kwa mama yako piga kama unajikubali. Kwa maana unakopo naimba kitu gani lazima utafute kitu chako. Ndio haya ndio maana hata wasanii wa Bongo Flava wanaona mbona hao wanatoa nyimbo moja msanii mmoja kaimba huyu anaimba yule anaimba huyu anaimba huyu, ndio maana hadi mwisho wa siku nao wanatuchukulia nyimbo zetu wanatuona kama hatuna akili. 2022 tayari tushaianza na kwa Manifongo labda tutegemee kuona vitu gani kwa mwaka 2022? Utaona vitu vingi sana kwa sababu nina kazi na Mr. Blue, nina kazi na Mkojani nimeimba naye, na kazi na Msagasumu, na kazi zangu mimi mwenyewe kama 2. Kwa maana nina kazi 5 inabidi niziache katika kuanzia mwezi wa 2 hivi katikati kwenda mwisho, na nina kazi nyingine katika miezi inayokuja mbele. Kwa wategemee collaboration kubwa za wasanii wakubwa kutoka hapa Tanzania. Kolabo yako na Chidi Benzi ilikuwa ni kolabo moja kubwa sana, na of course watu walipokea kwa ukubwa sana ile kolabo. Labda umeshawahi kuwaza kufanya tena kolabo na Chidi Benzi ama mipango iko mingine mikubwa zaidi hata ya Chidi Benzi? Mipango ipo mikubwa zaidi ya pale. Na ndio maana leo hii nimemkamata Mr. Blue nimeimba naye. Umeona bwana, ili kutanua muziki wetu uwe mkubwa zaidi nimemkamata hadi Mkojani kwa sababu wengi sana wajiamini kama Mkojani anaweza kuimba. Leo hii nimeimba hadi na Mkojani goma lipo jengine. Kwa kuna kazi nyingi ambazo zinazokuja na tutegemea platform nyingi tofauti ambazo nitazozipitia. Na nimeona pia unapewa nafasi kubwa sana ya kuuza muziki wako kupitia platform mbalimbali za muziki labda. Naweza nikasema ni tofauti na wasanii wengine wa singeli. Kwa Manifongo, marketing yako, management yako labda wewe inatumia mipango hivi kwa sababu muziki wako unauza sana Manifongo, napiga pesa sana siku hizi. Yeah, ujue sisi bado hatujavumbuka wasanii wa Singeli. Maana mtu hadi unaenda kwa Amazon, tidari, iTunes, Spotify, swi nini huko Apple Music, umeona na Boomplay, audio maki, umeona kuna radio platform tidari, umeona yani kuna sehemu nyingi ambazo mimi nazoza muziki wanangu wa Singeli wengine bado hawajaanza kuuza. Yeah, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ninachojivunia kwa sababu naona muziki wangu unauza hata kimataifa na nauza hata kwa wale watu ambao hela zao zenye thamani kuliko hata za nyumbani kwetu. Kwa na imani ambapo wanapoangalia wale na wanaopata fansi wa nje wanapozifuatilia katika mitandao yao ambao mikubwa, mimi kwangu mimi nikija kuchange hela yake na kopo kama nikipata dola nikija kuchange nyumbani kwetu na kopo ile miaka ya Kobe haikati kona. Hapo kwenye miaka ya Kobe. Ulitoka wapi miaka ya Kobe? Nini kwanza miaka ya Kobe? Miaka ya Kobe jina langu hilo. Jina lako? Jina la mtaani au jina la vipi? Mtu eleweshe kidogo miaka ya Kobe ilitoka wapi? Miaka ya Kobe wengi sana kama kina Diamond wanajiita Simba. Umeona bwana, wengine wanajiita Matembo. Umeona bwana, wengine wanajiita Mamba, wengine wanajiita nani, nyani zee, unajua wengine chui. Ila hasa walikisahau ambacho kinyama kimoja ambacho kidogodogo, yani kimdudu kidogodogo ambacho kinachotaga mayai, jamii kama ya mjusi. Ambaye Kobe, Kobe anaishi miaka mingi, anaishi hadi miaka 1000. Umeona bwana, ukimwangalia katika kipindi hapa hiki sio kipindi hata zama zilizopita, ambapo katika hizi katika miaka 5-6 nyuma. Tuache ambao wanyama zamani waliokuepo, wanyama waliobaki katika kipindi cha sasa hivi. Tembo mkubwa lakini anaishi miaka hata 3-4. Simba mkubwa anaishi miaka 2 au 4 au mingapi. Lakini ukija kumwangalia Kobe, Kobe anaishi katika kipindi cha kiangazi, anaishi katika masika, anaishi yani nyakati zozote anaishi. Na Kobe anaishi katika miaka hadi 1000. Na maana Kobe anaweza kaishi karne ambazo hata karne 10. Kwa sababu karne moja inaweza kaenda katika miaka 200 au miangapi au sio bwana. Tuangalie katika karne hizi hapo Kobe mwingine unaenda kukutana naye Zanzibar na miaka 1300, 1400 wapo kule Zanzibar. Kwa piga mahesabu kama Kobe angekuwa na ulimi angetuhadisia vitu gani vya zama zilizopita. Lakini ndio Mwenyezi Mungu kamnyima ulimi na kampa maisha marefu. Kwa ndo kama mimi Manifongo naishi miaka ya Kobe, nitaishi miaka mingi katika muziki wangu. Tangia nilipoanza hadi sasa hivi na miaka 12 katika muziki. Kwa ni miaka ya Kobe na tukizungumzia miaka 12 yako ya muziki pia kuna legends wengine wa muziki wa Singeli ambao wapo na tunaona sasa hivi kuna mvutano mkubwa sana. Kwa nini wanakuwa na beef? Yaani kuvutana kunakuwa ni kwingi sana kwa wasanii wa Singeli. Mimi naona kawaida kwa sababu kila mwamba ngoma uvutia kwake kwa sababu kila mtu anataka riski familia yake nyumbani ile. Kwa kwangu mimi naona ni changamoto. Kwa nilianza muda mwingi kabla bado muziki wetu hujaanza kusapotiwa na media yote Tanzania. Hadi leo hii tunasapotiwa na media, riski tunapata, familia zinakula, tunajenga, mazingira yanakuwa tunatembelea magari. Kwa hiyo yote hayo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mitihani tunayoipitia hadi katika hatua tulizofikia. Kuchukiana ni mojawapo katika kutafuta riziki. Yaani nimeanza kupata vyama hivyo mimi tangia miaka hiyo nipo na kina mdogo niga. Umeona bwana akina nani ambapo tuko tunahangaika wote shida nimezipata shida. Mimi shaimbishwa hadi asubuhi kwa kuchukiana tu hivi mtu unaenda unalipo 1050 mtu anakusumbua hadi asubuhi wanakuimbisha. Tumeanza kuimba muziki ya kiseramavi. Unaimba mtu ananoa panga juu ya kichwa. Yaani huko kashika panga zinanolewa kichwani. Sasa hivi muziki umekuja kusapotiwa na media. Umeona bwana media zinatusupport tunapanda majukwaa makubwa kama hivi. Tunaonyesha uwezo wetu mkubwa, tuna makampuni makubwa yanadhamini kwa uwepo wetu sisi kwamba anatuamini kwamba sisi tunaweza tukafanya biashara kubwa. Kwa hiyo katika kuchukiana ni moja hapo ya kutafuta riski kwangu mimi. Manifongo umetajia moja kati ya collab ambazo natamani kuzifanya ni wasanii wote waliotajia na wasanii wa Bongo Flava. Tukirudi kwenye wasanii wa Singeli, ni msanii gani wa Singeli ambao unatamani kufanya naye collab kwa sasa hivi? Nikilala nikiamka nitakayemfikiria nitaimba naye. Mpaka sasa hivi hujamuaza yeyote? Wapo wengi. Na kwa sababu kila mtu anayefanya muziki ana fansi wake kwa sababu hadi unakubalika unakopona jina fulani kwa maana hatari ushajenga platform yako tayari. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu endapo nikilala nikiamka kinijia akili bwana goma hili anafahamu mtu fulani au nikipata ushauri kwa watu wangu bwana muweke mtu fulani na mshirikisha yote kwa sababu sina muda kumchukia mtu. Mimi nachukia muziki wangu. Kwa nini unaninyima hela hadi sasa hivi nilipokuwa navitaka nimevipata robo yani bado hata katika kilo moja sijafika. Kuna siri gani kwa wasanii wa Singeli kila msanii kutembea na DJ wake? Ya DJ ndo anajua pale chini pale anaweka mzuka gani pale. Ya kwa sababu sisi ndokopo kuna vitu vinaitwa udambu lazima utie udambu chini pale. Kwa kama DJ wewe unaenda na DJ mwingine anaweza akakupigia nyimbo tu za playback kama za kawaida kama anavyofanya Bongo Flava. Kwa siku kufanya vile na kwa Hainogi. Umeona bwana lazima mtafute mtu ambaye unamweka pale unajua kabisa huyu atanibondea biti langu anajua kabisa mimi nikipita hivi akibana hivi na seleka hivi anakuja hivi nikipita hivi sivunjiki ugoko. DJ yako unamuona nyuma yako bwana. Ila kwa aje mzee wangu? Kama kawaida. Hali ile ile. Bongo anakusumbua sana. Hapo jana kinanyomea anaanza kujilivua sana. Bongo vibaya. Basi freshi, Manifongo zungumza na mashabiki zako bwana, waambie umejipangaje 2022, lakini pia kuna vitu gani ambavyo pia umewaandalia kwa mwaka 2022. Zungumza nao, alafu mimi nadhani tutakuwa tumemalizana mimi na mimi sina maneno mengi sana kwa sababu bila wao mimi siwezi kufanya kitu chochote, na bila wa Tanzania na support zao ambazo tunazozipata kwa kupitia wao, naomba waendelee kunisupport, waendelee kunishika mkono kwa sababu hata bado sijafika pale ninapopahitaji. Kidogo afueni, tunabadilisha mboga nyumbani. Lakini bado sijafika ninapopahitaji. Kwa naomba support yao, nizidi kuwa mkubwa zaidi hapa nilipofikia, tuzidi kutangaza international zaidi muziki wetu kama tulipoanzia, na tutaendelea tena kupiga hatua hadi tulipofikia. Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa kutoka kwangu. Kama hivyo nimwambia na korabo nyingi ambazo za watu wakubwa. Kwa hiyo wategemee yani kuanzia mwezi wa pili hapa katikati au mwishoni wa mwezi wa pili nitachia kazi kwa kuendelea. Lakini badala hapo sina mengi sana, nashukuru kama wewe ni fansi wangu ambao unasupport muziki wa Manifongo. Heshima yako.